Naitwa Joel Kadaga. Katika video hii tutajifunza namna gani ambavyo unaweza kutengeneza au kudesign sunburst effect au background ndani ya Adobe Photoshop. Karibu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usiache kusubscribe, lakini kama utapenda video hii bonyeza alama ya like. Lakini karibu tena wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine katika channel hii, karibu sana, tujifunze kwa pamoja. Naitwa Joel Kadaga. So, bila kupoteza muda, tutaanza moja kwa moja tutorial yetu na tutatengeneza background ambayo unaiona kama hii ambayo inaonekana hapa kwenye screen yako. Unaweza kuona background kama hii ambayo inaitwa sunburst, ina muonekano kama miale ya mwanga wa jua hivi. So tutatengeneza kitu kama hiki. So bila kupoteza muda, nitakuja file, tutasema new project, linemu hapa kwenye preset detail nitasema sunburst effect, then width nitaweka 1920, huku nitaacha hivyo hivyo na kila kitu kingine nitakiacha hivyo hivyo, lakini kwenye background content nitaweka transparent, kisha nitasema create. So nitapata kitu kama hiki. Baada ya hapo nitakuja kwenye kupiki color. Kwenye color picker nitakliki hapa, kisha nita select rangi ya kwanza, nitaweka rangi kama hii hapa, yes, kisha nitasema okay. Nitapiki rangi ya chini. Rangi ya chini yenyewe nitahakisha hii nimepandisha kwenye red, lakini hii rangi inayofuata nitaweka yes maeneo kama haya, kisha nitasema okay. So hata hii inaweza nikarudi nikaona ya iko hapa, kisha nitasema okay. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kwenye gradient, nitaklik gradient. Unaweza kuona namna inavyoonekana. Hakisha gradient huku iko linear, lakini mode iko normal na opacity iko 100. So ikiwa hivi, nitakuja upande wa juu, nitadrag kwenda chini kama hivi, nitatengeneza gradient kama hivi. Kama wewe ni mgeni kabisa wa matumizi ya Adobe Photoshop, nayo kozi yangu ambayo nimefundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho tools zote namna gani ambavyo unaweza kutengeneza project kuanzia mwanzo hata kama wewe ni beginner kabisa. So unaweza kujipatia kozi hiyo ili uweze kujifunza. Lakini kwa wewe ambaye unauelewa kidogo, basi tunaenda pamoja. Then baada ya kumaliza kufanya kitu kama hichi, nitakuja filter, nitasema distort, nitasema wave. So nitaklik wave. Kwenye wave sasa hakikisha hapa number of generators weka 1, hapa min weka minimum weka 94. No, 93, alafu hapa weka 94. So unaweza kuona kitu kinachoanza kutokea, na hapa weka 1 na hapa weka 999. Unaweza kuona matokeo ambayo yatatokea. Baada ya hapo kwenye types acha kutoka kwenye sign nenda square. So unaona kuna matokeo yanabadilika hapa. Hakisha hapa iko repeat edge pixel kama hivyo. Alafu settings kia kuwa hivi unasema okay. Utapata kitu kama hiki. So unaweza kaona tayari kama kuna kakitu kana boom au kana wow. So utarudi tena filter, utasema distort, kisha utakuja distort, alafu utakuja polar coordinates. Kwenye polar coordinates unaweza kaona muonekano wake huu hapa. So unaweza kaweka polar rectangle ikakaa hivi, lakini pia unaweza kusema rectangle to polar. So ikikaa hivi kama uko satisfied, unaweza kaona inavyoonekana kuanzia mwanzo mpaka mwisho namna ambavyo itakaa, kisha utasema okay. So unaweza kaona umetengeneza kitu kama hiki. So it's very simple kutengeneza background ambayo inaitwa sunburst effect au background ambayo ina muonekano kama miale ya jua. So tunaweza kusema to place product yetu. So unakuja utatumia hii product ambayo tulitumia awali. Nitachukua hii. Hii. Yes, nitachukua hii. Nitadrag alafu nitasema nitakuja ni place hapa. Yes, so nitakachofanya nita right click alafu nitasema merge group. Nita merge group ili iweze kuwa layer moja, alafu nitasogeza kama hivi. Naweza nikazoom kidogo. yeah, unaweza kuona kitu kama hiki. So inaleta muonekano fulani mzuri ambao unafanya background inakuwa inavutia na inakuwa more realistic, cinematic, inakuwa na muonekano mzuri sana. So naweza kusema ni zoom kidogo. Then naweza nikasema labda nije kwenye solid layer, afu nikasema solid color, nikasema okay, alafu nikaishusha chini. Then hii naweza nika double click, alafu nikaja kupiki rangi ya hapa. Nikipiki rangi hii nitasema okay, alafu nitakuja hii nitasema blending mode, nitaweka yes, naweza nikaweka lighten, yes, naweza nikaweka screen. So unaweza kaangalia ni ipi ambayo unaona ina shine na inaweza ikawa na muonekano mzuri. So unaweza kaweka tofauti, unaona kama hizi, kama hii inakuwa black and white, difference, exclusion. So unatafuta ile ambayo unaona wewe inaendana na product au na kitu ambacho umefanya. So kwa mfano mimi naweza nikasema labda lighten ndio inakuwa inatoka poa. So unaweza kaona namna gani ambavyo design yako inaweza kuonekana. Ni simple na unatumia dakika chache sana kuweza kutengeneza kama hii. So it's better na ni vizuri wewe kujifunza Adobe Photoshop kama unataka kuwa designer, ili uweze kufanya vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na masuala ya creative. Kama nilivyosema awali, ikiwa ni mgeni kabisa wa matumizi ya Photoshop, so na kozi ambayo inakufundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So unaweza kujifunza tools na namna gani zinavyoweza kufanya kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili ukifika hatua ya kufanya project kama hizi basi inakuwa very simple, inakuwa very simple na unaweza kufanya kitu kwa haraka zaidi na vitu vinakuwa vina muonekano unaovutia na unakuwa rahisi kuwa hired na kuweza kufanya kazi. So unaweza kunifuatilia pia katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok kwa jina la Joe Media Group. Lakini otherwise usahau thumbs up kama umependa video hii, bonyeza alama like na tukutane tena wakati mwingine.